I am here because of Raila Amolo Odinga, the leader. Yeah? There is a difference between a politician and a leader. Lakini, kutoka leo, umeona mimi nimevaa yangu ya Azimio. Mimi ni mwana Jubilee, lakini kutoka leo, kwa fikra, kwa mdomo, kwa damu, kwa roho, nimesema mimi naenda katika hafla nyingine ya Jubilee. Baadaye nitakuja na marafiki. Amekuja anaye macho na anayasikia na